Every man has to own a black suit. After you get a black suit, there's five suits you need to get: black, navy, gray, brown, tan. My friend, I'm disappointed in you. Uko prepared for the swearing in ceremony ya kesho? Hey. Clap on for yourself. Kenya is not prepared. Sisi tulijipanga mapema. Na le, after jana mmekuwa huku mnanitumia karatasi ya kuchagisha pesa. Hey! Nkata atoge. Wewe Ngashi kushua na vitu unasema? Yes. Iyo ni uongo ya mchana bwana. Ngashi, kama unasema ukweli niambie hii news tusukume pale Citizen TV. Ni uongo mtupu. Hey! If it is the era of the slave trade, I would have sold you to the slave trader. Wewe nawe utaacha kuleta jokes kwa vitu serious. Mr. Body. Toka hapa. Deputy President, yeah? Uko na maoni gani about this ceremony ya kesho? We conducted in a nice manner. Mmejipanga kweli venye mtavaa kesho? Unataka tuende uchi? Unajua niko concerned about wewe specifically, utavaa aje? Nguo za mtumba. Have you lost your mind? Nguo gani hizo za mtumba? Utavaa kinyasa. Hawezi simama bila tai na bila suit. Ceremony kama hiyo lazima mtu avae suti mzuri. Na by the way, mimi niko na suti za bei. Sasa unataka tununue kwako ama? Yes. Wapi watu ya mtumba? Watu ya mtumba iko wapi? Sai. Wewe sasa shida yako inakuanga nini? Tunaongelea hapa suti mzuri na unaongelea bado watu mtumba. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Wewe unaonaje hapo? Hizi amechanganyikiwa. Sasa si organize venye atavaa before kesho aibishe Kenya. That is why I am here. Wewe unaonaje hivi yetu nyelikuwa nataka kuvaa kesho? Kwa imebeat kiazi. Sasa tunataka kumpatia hii. Maiko mbele. Si mchukulie basi. Ayo unasema shilingi ngapi? Kama ningekuwa nauzia mkenya wa kawaida ningemuuzia 2500. But juu nienda kuvaliwa na deputy president mnipeto 1500. Hapana, hapana, hapana. 1500 ni bei juu bwana, hapana. Kama unaona 1500 iko juu, acha basi vibe yetu nyelikuwa vae. Akuaibishe. Waja nikupatia 1030 hapo uende ujipange na biashara yako. Na hii suti yenye alikuwa avae ni noma ama si noma? Si noma. Na yenye mimi na Ngashi tunataka kumpatia. Hii nguo ni noma. Sasa hii tunakuuzia 10k, nishakutolea 5k ndio usibageni. Hadi umenikatia ngapi? 1500. Tano, Na hapa kusema ukweli, ukianza kubageni itabidi tu umevaa suti yake. Haya, chukua 1020 basi tu jipange naye. Hii tai sasa tumempea na 3000 deputy wetu angare. Ah, uko mbele sana. Deputy President. Yeah? Si ujipime hizi nguo tuone vinye kesho utapiga look. Sio ni sawa sawa. 2 hours later. Hiyo look ni moto. Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Kwani inakaa aje? Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali. Aki kuangalia namna hii, mwezi kuangalia mara ya pili. Junet, wewe hapana ongea namna hiyo. Kwanza niangalie upande mwingine.